Yes, ebane mambo vipi? Nafikiri kwamba show ndo hapa tumeimaliza na niko na Martin Classic hapa. Nataka nizungumze naye kwa machache sana kwa sababu muda wake haumruhusu sana kuwepo katika mazungumzo marefu, ila mimi kama Manye Media tulikuwa tunataka tukae naye sehemu nzuri na tuweze kuzungumza. Martin, mambo vipi? Da fresh kaka. Kwanza hongera kwa performance yako, hongera kwa kazi zako ulizoziandaa, hongera kwa kazi zako zote ulizozifanya huko ndani mdogo wangu. Umefanya vizuri sana. Asante sana, asante sana. Alafu nataka nijue ni siri gani ambayo wewe unayo ambayo wengine hawana wanashindwa kuitumia kama msanii? Naweza ngasema kwamba yani siri kubwa baba ni live. Yani siri kubwa sana ni yani mimi ni mkali naimba live. Ya nimeona najua ni wengi sana walikuwa waamini. Nimeona umefanya show yako yote, umeimba nyimbo zako zote live na zimekuwa amazing. Mimi mwenyewe kama mwandishi wa habari na kama reporter kutoka Manye Media nimeenjoy. Aisee, nimesikia kwamba ndani yako kuna kitu. Asante. Na ndio maana nimechukua nafasi hii kukukamata vizuri ili usiniache tuweze kuzungumza mawili matatu. Na pia kubwa zaidi nasema hongera. Ingawa nataka niulize swali. Kwa nini Maggie Bushiri kwenye future yako? Kwa nini? Kwenye nini? Kwa nini Maggie Bushiri kwenye future yako? Eba ni huyo mwanamke ndoto zangu. Kweli nilikuwa mchepuko sana. Lakini nikaamua kutulia kaka. Kwa hiyo umetulia na Magi? Kudanga nako hakuna mwisho baba. Kila siku vizuri vinazaliwa. Sasa inabidi tutulie na mwanamke mmoja kwa sasa hivi. Ah, okay. Yeah. Kwa hiyo umeamua kusema basi Magi anatosha kutokana na harakati za sasa hivi zilizopo. Yes, yes, yani Magi ndo ametosha. Na vipi una mpango wa kutoa album make? Hapa katikati ulisafiri ukaenda Afrika, ulitoka Marekani ukaenda Afrika. Ulikwenda kufanya nini hasa kule haswa katika sanaa yako ya muziki? Yaani naweza kusema kwamba kule nilipoenda nimeenda kutengeneza connection. Na connection ndio kila kitu. Na nikidhani kwamba mwaka kesho nakuja na albamu mpya. Okay. Na kidhani tena mwaka kesho mwezi wa kwanza naenda Tanzania kufanya collaboration na wasanii wakubwa. Lakini sitotaka kuwataja. Nataka niwa surprise kama jinsi tulivyofanya. Sasa swali liko hapa. Kuna wasanii wanatoka Afrika wanakuja Marekani kutafuta collab na wasanii wakubwa wa hapa Marekani. Ndio. Wewe uko Marekani umepata opportunity ya kuwepo Marekani. Ndio. Labda tuambie una ndoto gani ambazo kesho unaweza kufanya labda video music na wasanii wa hapa na ukafanya vizuri zaidi, kwa sababu mimi naelewa talent yako na ielewa. Ya, mimi naweza kusema kwamba kwa wasanii wa hapa mimi sijataka sana. Kwa sababu ndo kwanza naanza. Lazima nipambane na nyumbani. Wasanii wa nyumbani ndo watanifanya mimi nikafanye na wale wengine, kwa sababu wasanii wa nyumbani ni wakubwa bro. Hao wana majina tu. Sasa hivi tunawafunika sasa hivi. Okay. Africa sasa hivi inafanya vizuri. Wewe ni msanii gani kutoka nyumbani unataka ufanye naye na unaamini kabisa ukifanya naye utafanya vizuri zaidi? Alishiba Diamond. Nani tena? Yaani kama kusa mimi namkubali mpaka leo. Okay. Mimi nina nafasi ya kukutanisha na Mario 100% Mario ukafanya naye kolabo. Baba inja kape tayari hiyo. Shuni mtaiona. Hiyo ni lazima kaka. Oh, naanza kukuchokonoa. Yeah, hebu tumruhusu Magi kidogo. Magi, habari yako? Poa. Najua Kiswahili wewe ni kazi sana. Of course najua Kiswahili. Nani alikwambia sijui Kiswahili? Ah! Ebane, sasa nasema Magi. Nimeona performance yako, kiukweli umefanya vizuri sana. Nimeenjoy. Na nilikuwa najiuliza why wanaume ndo wanaweza, wanawake Marekani kwa nini wako nyuma? Yeah. Ni kujituma. Naona tumemwona baba yule. Yeah, nimemwona. Yeah. Kujituma. Ndio. Ndio. Alafu sasa wewe siri yako ni ipi? Kwa sababu ume overdose wenzio. Okay. Na kwa nini uliona Martin ndo ringi yako? Kwa nini? Yeah. Kwa nini? Umeiona hii? Eh, nimeiona. Isi menga. Eh. Umejua ni? Najua. Ah. Najua ime cost a lot of money. Lakini sasa ninataka nijue kwa nini ulichagua Martin ndo yeye akae hapa? Yaani wewe uone kwenye stage kama tunaendana. Kwa nini unichagua mimi? Yaani wewe uone kama tunaendana. Martin, kwa nini namuuliza hivi? Kwa nini hajanichagua mimi wa kuchagua wewe? Au mimi sijulikani? Baba. Ndio chamjicho. Basi niseme bana,
Ongereni sana kwa kazi zenu. Na naombea mbele ya media za Manya Media. Asante sana. Leo nimewaoji kimasiala masiala, lakini kesho inawezekana nikawakosa kuwaoji kiprofessional kwa sababu nyota zenu naziona. Jicho langu linawaona. Na ninajua kesho mtasema katika maisha yenu kwamba tulikutana na presenter wa Manya Media alisema kwamba jicho lake anatuona tunaenda wapi. Na mimi nasema ongezeni speed. Hakuna kitu kizuri kama kuwaheshimu hao wanaoitwa mapromoter na mashabiki. Kweli. Respect ni kitu muhimu sana Martin, na kuhusia usivimbe kichwa kama Harmonize. Usivimbe kichwa kama Lavalava. Kuwa kama huyu udogo Mboso. Mboso anaelewa, namuelewa. Nataka na wewe uwe kama Mboso. Usiwe kama hao kina Slay wanaofanya fanya vitu vya kuigaiga. No. Simama kama wewe. Na siri ya muziki leo mashabiki wako wamekuelewa kwa mfumo huu. Ukibadilika, badilika lugha, lakini melody zako zibaki hapa hapa kwa sababu hizo ndio zinakufanya watu wakujue Martin ni nani. Ndio ndio. Shukrani sana. Nakupa ushauri wa bure kwenye Manya Media. Au hujalipa pesa, sijakulipa, nimechukua muda wako, nimekusimamisha, lakini ndoto zangu nataka uwe Martin wa kweli. Kuna msanii hapa anasumbua, ananisumbua hadi mimi moyo wangu. Ni Marekani. Juzi ametoa video amecheza uchi, nafikiri unamfahamu. Ah bwana, yeye mambo ya kipumbavu bwana. Yeah. Siwezi ngapoyo mambo. Usiende huko, lakini nataka uwe kama yule bwana. Ana kitu kichwani. Sema yeye amejoverdose. Okay. Unajua unaweza kukuta sana mpaka ukajoverdose. Yeye ndio achokufanya. Kwa hivyo natia kila laheri. Naomba mkapumzike Magi. Mpeleke baba akapumzike. Asante, thank you. Kila laheri. Thank you so much. Thank you. Okay. Na mkipata watoto mniite nije nifanye happy birthday. Lazima bwana, mtoto tumboni yupo. Haina shida. Eh bwana, nilikuwa na Martin Classic na Magi Bushiri kama walivyotoka kuwaona hapo. Nimezungumza nao tu kwa machache. Nimezungumza nao kwa makubwa na mambo yameenda sawa. Mimi langu jina ni Kelvin Diploma na hii hapa ni Manya Media. Kikubwa tunawaomba watazamaji wa Manya Media muweze kutupa support, muweze kushare, muweze kusubscribe channel yetu ya Manya Media. Najua kuna vitu vingi vinakuja na mtaenjoy sana kutoka kwetu. Hivyo basi niko na director anaitwa Depsy, ndo director wangu wa mwanzo na mwisho, na ananifanya mimi ni enjoy na sauti zinasikika vizuri na tuko ndani ya klabu. Depsy, unaweza kugeuza kamera yako kaonesha watu wanavyopari, unaweza kaonesha warembo wanavyofurahi na Martin hapa na maisha yanaenda sawa. Hivyo hawa ni ma security ambao tulikuwa nao, burudani ilikuwa nzuri kabisa na maisha yanaenda. Mimi nasema bye, sina la ziada.